Mshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Daktari mama yetu Samia Hassan, kwa moyo wa mapenzi ya dhati kwa Watanzania. Ukiangalia Rais kuna kakishikuwa na mwana kwa wasichana uwezo wa kubeba wanafunzi 40 kila mmoja, lakini kwa mapenzi mema ya mama na huruma yake ameamua kutupatia mabweni mawili, moja la wavulana wake yanayobeba wanafunzi 80, lakini pia ametupa madarasa 6, lakini pia ametupa matundu 10 ya vyoo. Ukiangalia huo ni moyo wa dhati wa pekee. Tunaendelea kumshukuru sana jinsi anavyotupambania Watanzania halali usiku na mchana kwa ajili ya Watanzania. Tunasema Mungu ambariki sana na muongezee hekima na baraka nyingi ili aweze kutukuka Watanzania. Na niwashukuru pia viongozi wangu wilaya, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, haya yote kwa jitihada na ushirikiano. Sisi tuseme Kashishi tuko bega kwa bega, tuko tayari kuunga Rais wa Jamhuri ya Muungano ifikapo 2025 kata ya Kashishi.